Ibada mitandao iliwaka moto sana baada ya picha ya mchekeshaji na mtangazaji wa kituo cha kisa ambaye anajulikana kama Obinna kusambaa wakiwa wamechili kwenye beach fulani hivi na mwanadada ambaye mpaka kwenda kufikia kipindi hiki alitambulika kama Pendo. Ibada ni picha ilikuwa ni tata kiaina na ilikuwa imekaa kimahaba zaidi. Of course wambea wakafanya utafiti wao, wakafanya sinajua zile chunguzi zao, mwisho wa siku ikaja ikagundulika kwamba alikuwa ni mwanamtindo ama socialite ambaye anajulikana kama Pendo. Sasa leo Obinna ameweka wazi kwamba hana uhusiano wa kimapenzi yeye na Pendo wakati alikuwa kwenye kipindi chake cha asubuhi yeye pamoja na Kamene Goro. Aliweza kuweka wazi kwamba kilichokuwa kinafanyika ni kwamba alitaka tu kidogo watu wazungumze. Na of course watu wengi sana design kama waliangukia kwenye huo mtego, maana baada ya picha kusambaa watu wengi walikuwa wanazungumza sana. Wengi wakawa wanataka sana kujua huyu nani ambaye alikuwa amekaa kimahaba, yani amekaa kimalavidavi na Obinna. Baada ya kuja kugundulika sasa waambie akawa wanataka kujua, je, uhusiano wa kimapenzi upo ama inakuwaje? Kumbuka Obinna juzi kati pia amekuwa na drama kibao sana yeye pamoja na baby mama wake, kwamba of course ilikuwa ni issue za kifamilia na kinyumbani zaidi. Sasa design kama watu walikuwa wanataka kujua mwamba ame move on kiaina gani sasa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ameweza kuweka wazi kwamba walikuwa pamoja ndio, lakini ilikuwa ni kikazi zaidi. Wala sio issue kuhusiana na wao kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi. Lakini pia mwisho wa siku ni kwamba wewe pia jicho lako limeona vitu tofauti, si ndio? Hicho ambacho jicho lako limeona ni vizuri kama ukakiweka pale chini kwenye comment section. Afu tuende sawa. Hii ni Ramakei Online. We are not dating. You're not dating? No. But it's in the works. Prospective. Maybe. Prospective. I've known Pendo for a while now. Yeah. For many, many years. Mm-hmm. She's a very, very good friend of mine. Mm-hmm. Hajafika bestie. Yeah. Hajafika best friend. Even your my friends ushikana. No, that was to make you guys start talking. And then what? You guys just fell into the ditch and everything. You played and us. I was like, yo. You played us. I just took a photo. Actually, there's no way I said meet my girlfriend. I even asked yesterday. I was like, what do you guys think?